Karibu tena Flutter Tanzania. Sasa tumeanza tena series zetu baada ya muda kidogo, na hii ni series ya tutaanza kutengeneza applications kutumia Flutter. Kwa hiyo ungana nami tuweze kujifunza. Kwanza kabisa kuna mahitaji ambayo tunayahitaji kwa ajili ya Flutter tuweze kuitumia katika kompyuta yetu. Kwa hiyo ukienda Google ukatype in Flutter utakutana na hii website ya kwanza hapa, flutter.dev. Utaona hili neno limeandikwa install. Okay, utabonyeza install, kisha hapa utaona operating system ambazo unatumia. Kwa hiyo kwa mfano mimi natumia macos. Okay, ukibonyeza link new tab naona kabisa kwa macos nahitaji at least GB 8 ya nafasi na kadhalika. Lakini kitu cha muhimu ambacho cha kwanza lazima tujue tunachokihitaji, cha kwanza kinaitwa Flutter SDK. Flutter SDK ndio kama vile vifaa vyote ambavyo vinatusaidia sisi kujenga application za simu kwa njia ya Flutter. So kama hapa unaelekezwa hatua kwa hatua namna ya kuinstall. Kama unatumia Windows basi utacheki hii ya Windows, zipo hatua zote hapo unazifuata moja baada ya nyingine. Yeah. Then ukisha download Flutter SDK, ukisha download Flutter SDK, kitu kingine cha kudownload kwa macOS ni Xcode. Mimi Xcode ninayo. Yeah. So Xcode unahitaji kwa ajili ya kubuild iOS. Alafu kingine unachohitaji ni Android Studio. Okay? Kwa lazima uinstall Android Studio. Mimi Android Studio ninayo. Android Studio, yeah. Android Studio hii hapa. Bidi uwe nayo. Ni Flutter vitu vinavyotegemea kwa ajili ya kutengeneza hizo mbili. So hata kwa Windows pia unahitaji Flutter kudownload, then unahitaji Android Studio kwa Windows. Kisha download unafuata tu hizi hatua zote zilizopo hapa. Okay, so twende polepole. Sasa baada ya kudownload, maanake file lako litakuwa limeenda labda kwenye downloads. Sasa wewe utaenda kwenye sehemu ya kusearch. Kwa watu wa Mac utaandika neno terminal, lakini kwa watu wa Windows utaandika neno cmd. Utaona command prompt. Kwa hiyo mimi natumia terminal. Nitaifungua terminal. Okay, so kuna command ambazo unaziandika hapa ili uhakikishe Flutter umeinstall vizuri. Kwa hiyo kwa mfano nikidownload file kama linaenda kwenye sehemu ya downloads, basi mimi nitaandika cd. Hii inafanya kazi kwenye window pia. Kwa hiyo nitaandika cd folder downloads. Nitaandika downloads. Ona cd downloads. Kisha nitabonyeza enter. Hiyo hapo. Yep. Okay, so kama file langu ndo lipo hapa and nipo kwenye macOS hapa. Umeona kwa mfano hapa ni kwamba downloads afu ile file lako lipo hapa. Kwa wewe unakuwa ukishaenda kwenye ile directory ambalo file lako lipo. Kwa mfano ngoja nitafute ile file, locate Flutter. Ngoja nitafute ile file langu la Flutter nilipo install, nilipo download. Downloads. Flutter. Okay, sijajua ni download wapi, nimesahau kidogo. Let me Flutter document.
Okay. We can sort by name. Okay, Flutter. Yeah, hii hapa umeona Flutter macOS stable hiyo hapo. Kwa hiyo nita copy hili jina lote. Kwa hiyo file langu lipo kwenye downloads. Kwa hiyo nikifungua terminal sasa, umeona hapa kwenye downloads, nikiclear utaona kuna hii command inakwambia unzip. Umeona? Kwa hiyo unaikopi kama ilivyo, unzip. Vile vile kama ilivyoandikwa hapo /downloads/flutter, jina letu ile. Sasa mimi kipindi na download ilikuwa ni 2.5 lakini hapa ni 2.10. Kwa hiyo ukishafanya hivyo litafunguka, lita unzip. Kwa hiyo ukibonyeza enter utaona kuna vitu vitaendelea hapa. Vikimaliza tu una copy command inayofuata mpaka hapa. Fungua tena terminal. Okay, kati tunasubiri imalize. Okay, na unzip. Yeah, kumbuka kwamba hata ukikwama kuinstall unaweza kanitumia comment, yeah, nikakuelezea direct. Okay, so kwa sababu nilishafanya nita cancel. Okay, ukishamaliza kufanya hivyo lazima utapaste command export path hiyo hiyo, utabonyeza enter kwa sababu mimi nilishafanya, tena haina haja. Then ukitaka kujua kwamba Flutter tayari ipo, basi utaandika neno Flutter Doctor. Okay, unasubiri majibu yake. Okay, nakwambia new version of Flutter is available. Okay. Sasa hii Flutter Doctor itakwambia mapungufu ambayo hauna, ndio yale ambayo tulizungumzia. Kwa mfano hapa kwenye window kwamba unahitaji Android Studio. Hii Android Studio unahitaji uidownload, lakini pia unahitaji kwa macOS unahitaji Xcode. Yeah. Kwa hapa inaangalia vile vitu vyote ambavyo je nimevitimiza. Ukiona katiki pembeni kama hapa inaniambia okay, Flutter ninayo, inatiki pembeni, inaangalia vile vitu vingine navyo, je navyo au sina. Okay. Kwa hiyo maelezo yote haya unatumia tu command line, una copy una paste kwa kushuka na kuangalia majibu yake. Kwa hiyo kama mimi hapa na tatizo kwenye Xcode na Xcode 12.4 wakati sasa hivi inahitaji 13, kwa hiyo natakuwa ni update Xcode. Kwa hiyo Flutter pia inatumia Google Chrome, kwa hiyo unaweza kuwa na Google Chrome pia au Android Studio au sim. Okay. Kwa hiyo ukidownload Android Studio sasa unaweza kuconnect simu yako ya mkononi moja kwa moja kwa kuandika hii command ifuatayo hapa. Kirahisi tu utaandika tu adb tcp ip, alafu hapa utaandika IP address ya simu ambayo inapatikana hapa kwenye simu kama inavyoonekana hapo, kwamba kwenye simu yako utaenda kwenye settings, about phone, status, utaona IP address ya simu yako. Kwa hiyo utaandika ile IP address ya simu yako. Kwa mfano mimi ni 100, hiyo hapo 168, then na namba nyingine ambazo nimezificha kwa sababu ni hatari. Then hapa kuna namba zinafuata.
mwishoni utaandika 555. Kwa hiyo hizi namba mimi ndizo ambazo nimezificha za kwenye simu yangu mimi. Okay? Hii ADB inapatikana ukiwa umesha install Android Studio, ambao kama nimekuambia Android Studio hii hapa bidi uwe nayo. Okay? Kwa hiyo kuconnect kwenye simu yako tu unaweza kaandika hapa Flutter devices. Taangalia aina ya devices ulizonazo ambazo unaweza kuzitumia ni zipi. Okay, kwa hapa kwa mfano mimi nina macos na Chrome. Kwa hata kama sina simu naweza nikaanza na Chrome. Au hata kama sina Android Studio ninaweza nikaanza na Google Chrome. Okay, kwa hiyo hapa tunaenda kwenye desktop, tunasema cd desktop. Oops, sorry. Tunasema cd desktop. Hapo tupo kwenye desktop. Then tunasema Flutter create. Hii command ni kwa ajili ya kutengeneza application mpya. Kwa hiyo unaandika neno Flutter create, kisha mwisho hapa unaandika jina. Kwa Flutter Tanzania, jina la application yako. Kwa hiyo ukibonyeza enter, Flutter itatengeneza sasa application yako. Na inakupa maelekezo kwamba okay, uta cd kwenda Flutter Tanzania. Kwa hiyo utaandika cd Flutter Tanzania. Okay? Then unaambiwa Flutter run. Sasa kwenye kurun hapa, ukibonyeza run kama run ukaandika enter, maanake ni kwamba Flutter itaangalia ni device gani uliochomeka wakati huo. Kwa kama umechomeka simu yako ya mkononi moja kwa moja, basi itachagua simu yako. Kama hujachomeka simu, itachagua kati ya zile tulizoziona hapa juu. Baada ya kuandika ile tuliandika hapa Flutter devices hapa. Kwa hiyo inaweza kachagua macOS au Chrome. Lakini kuspecify, wewe unaandika Flutter run -d. -d maana yake una specify itumie device gani. Kwa hiyo unaandika jina la device, kwa maana hapa ni Chrome. Jina la device unalipata wapi? Ni hili jina hapa. Ukishaandika tu Flutter devices, kuna hili jina macOS Chrome. Sio hili la mwanzo. Ni hili lenye herufi ndogo. Okay, ukibonyeza enter, okay, itakwambia waiting for connection, hizo unasubiri sasa ile Google Chrome ifunguke uweze kuiona application yako. Okay, huwa inachukua muda kidogo, lakini tusubiri kidogo. Tayari utaona Google Chrome yangu imefunguka hapa. Hii hapa. Hii hapa Google Chrome yetu imefunguka. Na kama unavyoona application yetu imetokezea. Kwa hiyo unaweza kubonyeza hapa, umeona hivyo. Kwa hiyo ukishaona kwamba hamna tatizo limetokea, imefunguka, basi upo tayari kwa ajili ya kukodi kwenye Flutter. Kwa hiyo kipindi kinachofuata tutaanzia na Visual Studio Code ambayo tunaihitaji kwa ajili ya kuandika kodi zetu za Flutter, lakini pia tutaangalia namna ya kutumia Visual Studio Code.